Tukiachana na hayo mtazamaji na kuelekea katika kaunti ya Narok, gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai amezindua mpango wa ugawaji chakula kwa familia zilizoathiriwa na ukame katika kaunti hiyo. Chakula hicho mtazamaji kitasambazwa katika kaunti ndogo 4 zilizoathiriwa zaidi na hali ya ukame katika maeneo ya Narok. Akiongea katika uwanja wa michezo wa William Ole Ntimama ambako alizindua mpango wa ugawaji chakula cha msaada, gavana Tunai alisema janga la COVID-19 na hali ya ukame vimesababisha familia nyingi kukumbwa na bala njaa katika kaunti ya Narok. Ward ya Loita ambayo inapakana na Tanzania pia tunajua kwamba iko changamoto kubwa. Ward ya Naikara ambayo inapangana na Tanzania iko challenge kubwa sana pia. Sehemu ya Siana Ward ambaye pia kuna human wildlife conflict, pia kuna challenge, na sehemu ya Mara Ward upande ya juu ya Lemik. Tunai alisema kuwa kaunti hiyo imeathirika pakubwa kutokana na janga la COVID-19, kwani wakazi wengi hujipatia pato lao kutokana na shughuli za kitalii. Kama kaunti tulipoteza revenue kubwa sana, na hasa pia wale wananchi ambaye wanaishi karibu na Mara waliweza kuadhirika sana kiuchumi. Alitoa wito kwa serikali ya kitaifa, mashirika yasiyo ya serikali na washirika wa kimaendeleo kutoa msaada wa chakula kwa wakazi wa Narok.